Somubwana Afman, mmoja wa athiri wakati watatu hao, anasema bado hajajua chanzo kilichompelekea yeye na wenzake kukamatwa na kupelekwa katika sehemu wasioijua, huku akiomba serikali kuwashtaki wenzao 10 waliokamatwa kama watapatikana na mashtaka yoyote. Wakatukamata tukiwa sote watatu, wakatufikisha kwa gari, wakatufunga vitambaa vya uso na wakatubeba hadi Mtangawanda, wakatuingiza kwa boat, wakatufikisha kwa landing nyingine tukujua ni wapi. Ni kikubwa, tunaomba serikali wale wenzetu kama kina Idris, kina Thmani, kina Hamza ambao walikamatwa waweze kuachiliwa kama sisi tulivyoachiliwa, na kama serikali imewapata na kutuma yoyote ya kesi basi iweze kuwashtaki. Pia tumeachiliwa, tuna furaha, lakini bado tuna huzuni kwamba wenzetu hatujui tutawaona ama ndio wameenda kabisa kabisa. Naye Aisha Omar Bonadi anasema pengine huenda kisa cha mauaji wa chifu wa Mwiyabogi katika kaunti ya Lamu na naibu wake ndio kikawa chanzo cha wao kukamatwa, ila bado analilia haki ya ndugu zake walioshikwa baada yake, akiamini wataachiliwa huru kama walivyoachiliwa wao, kwani hawana makosa. Sasa badala hapo kule sehemu za kwetu kulitokea mambo ya mauaji ya chifu. Sasa sijui kama kutakuwa pengine pe walinichunguza kwa kitu fulani, baadaye ndio wakanipata sina hatia, wakasema mama utarudi zako nyumbani, huna makosa yoyote. Inasikitisha, mimi walinipata sina hatia, nikafurahi kunijali familia yangu na watoto wangu, nimerudi vizuri na kakaangu na babangu mdogo, natarajia pia wawe watakuwa na hatia, basi waangalie ile hukumu ambayo watachukuliwa kwa sheria ya Kenya, na kama wana hatia basi wawachilie wakuwe free nao kama vile familia zao zinavyosikitika, kama yangu ilivyosikitika, waje wale watoto wao vizuri. Huku naye mkurugenzi wa shirika la kutetea haki za binadamu Hussein Khalid anasema huenda kukawa na maficho maalum kwa watu wanaoshikwa, huku akiomba waziri wa usalama wa ndani Daktari Fred Matiang'i kujitokeza na kuwaeleza Wakenya kile kinachoacha na maswali chungu nzima, ikiwa idadi ya watu wanaopotea kwa njia ya kutatanisha inaongezeka kila uchao, kwamba hapa Kenya sasa kuna kambi ambazo zinatumika hapo hapo in that camp, kama mlivyosikia wanawekwa na pingu, they are being blindfolded at the same time as you've heard they've undergone a lot of stress, psychological stress, so we suspect that this camp is actually being used to an extent even perhaps to torture people and even kill. So we want answers from Mr. Matiang'i, Dr. Fred Matiang'i, to explain to us how these camps are operating, because it would appear these are like Guantanamo Bay style camps in Kenya, and we cannot allow such facilities to operate with impunity and against the law. Ni takriban mwezi mmoja tangu walipotekwa nyara tarehe 14 ya Januari mwaka huu mpaka tarehe 15 ya Februari walipoachiliwa huru eneo la Mtwapa, na kuachwa na maswali chungu nzima kwa nini ni chanzo cha wao kukamatwa na kuzuiliwa kwa zaidi ya muda huu bila kufikishwa mahakamani kama wanashukiwa na matatizo yoyote. Kutoka kaunti ya Mombasa, mimi ni Mohamed Atib Abdullah, nikiarifia TV 47. Namshukuru sana mwandishi wetu.